can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Bottom line, they will still vote for their own people. They know what is good for the region and they will stand with the region. Watu wengi, viongozi ambao kidogo wamepungukiwa na mbinu. Wanaanza kusema, unajua jamii hii haiwezi kununuliwa, inaweza tu kukodeshwa. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tafadhali, tuache matusi. I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Tuliwaambia wajinga waliisha Kenya. Wakukodeshwa hawako Kenya. Wakulipwa hawako Kenya. Wale wakununuliwa hawako Kenya. Wacheni mjinga nani na ubuzi.